Hello wapendo wangu wa Veronela urembo na fasheni, karibuni sana sana kwenye hii channel. Tafadhali kama unapenda mitindo mbalimbali, video za urembo asili, kama unataka uwe mrembo kiasili, usikose kuangalia video zangu. Tafadhali na kuomba subscribe hii channel ili usipite na video zangu ninazoweka hapa kila siku. Kila siku unapotembelea channel yangu lazima ukutane na video mpya. Karibu sana, kama wewe ni mgeni unakaribishwa sana sana kwenye hii channel. Lakini kama ni mwenyeji nashukuru sana kwa kuendelea kusupport channel yangu. Nawapenda sana, tu enjoy na video yetu.